Katika hospitali ya kaunti ndogo ya Lungalunga, kaunti ya Kwale, Asha Mohamed mwenye umri wa miaka 32 anafuatilia matibabu ya mwanawe. Anasema muda mfupi baada ya kuzaliwa, mwanawe kwa jina Hussein alianza kupata ugumu katika kupumua na kuwa na joto jingi mwilini. Kamwangalia kama wiki nzima, afu nikamleta hospitali. Wakaja wakamwangalia, alafu wakampatia vile vipiri tetra na moxli. Nyanya ya mtoto huyo alisema huenda mvulana huyo alikuwa amerogwa, na hivyo safari ya matibabu ikaanza. Akaja asubuhi tukapelekwa kwa mama. Mama akasema wewe mtoto huyo. Huyu mtoto alirogwa sana. Kwa hiyo nataka anzishwe hizi dawa. Akantilia dawa nyingine nyeusi kwa mkebe nyingi, alafu na zingine akamuosha hapo. Juma moja baadaye, baada ya dawa kutoka kwa mganga kushindwa kumtibu mtoto, Asha alitafuta huduma hizo kutoka kwa mganga mwingine, ila bado dawa hazikufaulu. Alifunga safari nyingine kwa mganga watatu kabla ya hatimaye kukata tamaa ya matibabu ya kienyeji. Kichwa kiko moto hivyo hivyo, kifua kinaunguruma na mbavu pia zinabana vile vile. Hasa itakuwaje sasa? Baadaye alitembelea hospitali ya kaunti ndogo ya Lungalunga, ambapo mwanawe alipatikana na kifua kikuu na mara moja kuanzishwa matibabu mwezi Agosti mwaka wa 2022. Katika kijiji cha Perani, tunakutana na Jimmy Muli mwenye umri wa miaka 67 ambaye ameugua kifua kikuu kinachostahimili dawa nyingi kwa mara ya pili. Jimmy aligunduliwa kwa mara ya kwanza ana kifua kikuu mwaka wa 2018 na akapata nafuu baada ya kumaliza dozi yake ya miezi 6 ya dawa. Mwaka mmoja baadaye, aliugua tena kifua kikuu, na wakati huu alishauriwa kutafuta matibabu kutoka kwa waganga. Ushauri ambao anatamani asingechukua. Unaambiwa mambo mengi, malo umewetekewa vitu njiani, umeruka. Hiyo kitu nimeambiwa. Nikajaribu kwa waganga, nikaona lakini mimi wa roho yangu hawa watu siwaamini. The main reason why people maybe visit this site is because of the financial burden. Mratibu wa kifua kikuu na ukoma katika kaunti ndogo ya Lungalunga, Peter Jilani, anasema kutokana na kampeni inayoendelea kuhusu kifua kikuu, hospitali ya kaunti ndogo ya Lungalunga imeshuhudia ongezeko la upimaji wa wakazi wa eneo hilo, pia kutokana na kuwepo kwa teknolojia ya TrueNat inayopima kifua kikuu ndani ya saa moja. We have been able to improve that number to 12 patients a month consistently the past 3 months, and consequently that has also increased the number of cases in the sub county as well, from an average of 36 cases per quarter, that is 3 months, to 48 cases. Nia kuu ya uongozi wa kaunti ya Kwale kupitia ushirikiano na wadau wakiwemo shirika la Global Fund ni kuboresha utambuzi wa matibabu ya mapema, huku wakitokomeza imani potofu kuwa kifua kikuu ni matokeo ya uchawi. Ben Kirera, K24, Nairobi.